Pastor na Madam Lydia. Uzuri chabiki tuenda kieninde ya geambe kujikizi misingi ya dhaibami tamboni ya Athiani FM. Kuli jaonu usia ukoma na nguwa wena mwendo wako. Naile, akulita aile ukoma egi ita ata. Jiu, nwa kulia kulia seo. Na nienda kuiki ya kanani context ya mutuano. Ii. Nundu edha wena mwendo wako mutatuane ite. Mutaile ukudhamu yuko maimwe. Nundu ningi kumuwa kumuika ati. Mutapite kutuano. Ii. Kwa u, enda kindu chambe mwendo suwa hake ni mwendo matatuane ite. Kwa nanisa na misingi ya mabundi, sio mambi bidia. Onandoa ilothengi ya nianake. Wailo mwone haba sana yumu naengandaya. Ona misingi ya atene, ona akamba matene. Uwe wate osundwe mbu hapo. Kwa u, sindu hiyo lumeo kura no mesi ni ndugu. Ii. Lakini katika mutuano. Wena mundo lawa, wini nguwa isi yaki. Kwa leo kama wani wili wa wuni kanoke dhia ni mwadi maya ni ani. Kwa hii mama azi yaku inambebo pasa. Kwa hii mama azi yaku inambebo na anduma. Iko mwana ziu. Anu mama azi yaku inambebo. Yu kethia ningi peo megwe no. Ukethia kwe onambebo munu. Na umu mwai bulesio. No ugule hii. Is it advisable? Ah yeah. Kwa hii mama azi yaku inambebo. Ah uwai bulesio. Yu. Muka uwai bulosio. Kadufeka sio. Muka ya kuika. Muna mwethe angiani ya mwe kwata nyamutia. Yu maisha maka wawu. Ii. Nundu mwema nesio kukoma na nguwa. Angi makatumia ingu watakisingizio. Aha. Chau kupatia kwe kata. Kulika. Kwa enjoy mutuano waku. Kwa uko andu mendene. Yu mutai lobi kapando. Muka uwe ndoni. Nundu onamibidia yetu ya ilada mnaifu. Mwambi uwe nenga ina ama yeba mwe. Onamea thei matewe andoni. Nundu mai yetu nenga hii. Na nime na chau. Na nime kwa nana. Ni kindu kimwe. Mwaile dha mwe kindu kimwe. Na ni mwaile kwekala muka zoya nia. Kukethia ni muenda na kumumu. Kwa uti lazima. Unless you have, unless with you na kitu migenge keito. Kito na utuma wiki yangu wa mwithi ukoma na muka uka na mwimi. No mwailo ukomo wawu. Ni kanoke dhia ni mweka lone saa. Kada muka u. Edha na uku wangu wengisi ikia woke dhia accessibility no raisi. Robs. Pengu wengisi dawa robs uke dhia wapi ingu waba. Ndi uke tuke dhia wapi ingu waba. Kati ni yekata. No access. Ni watu wa we free. Jumu ndo wakwe kala e kala e free. Ndi ni waila free. Ni babo kaila freedom. Na maundu ba yekata. Ndi dhia mwe kala nyanesa. Ajo ni robs. Nimo nane siya ume, akame kia yuma sieta wa lingerie. Uke dhe ni, no wikete, la kitita wikete. Ina wana wikagi, kwa nika isi, yitu ya mbiyo. Ingeti ya upida, pida ndu isi saini ya ume menda, uma kenge di karano ume umanda. Lakini pia ume ume kwa atuwa stress mwana rindu. Trauma. Wa wadwa trauma mpingi. Wene kendo uke na muka uketi. Kata kendo mwana. Honestly, yu kanguli ya nguya paima na makweke ya nundu. Muti au manza mondo zuwe kala nake no ina muti. Alezuwe de tu yange waya andomakia na ama komeka kitanda noke do mwe kone mwana longi kone lengi. Ila yo kwa kia na ako mata ni. Nuno mudenge ani yumbe ona muti ozuko te enough. Kobe maana ma gwe kuongela kinu. But anyway, ni kwa tuli tu amina nayo. Ulongi ni shabiki ukole te ni baile ni waile kukoma na mondo mukawa ku emuito. Na unaikali upe ingi wani unete ya shabiki ukuliti kanano wailo koma na mwendo waku uithikani sani. Yomasi ni wailo koma na mwendo waku uithi ya muki ya kuhikanisa uni wake. Nisubada noe alama tuwa nete. Nendo nenge pasa mwana asungie kwa. Kauka mbeka mwendo waku uithikani sani. Na asia ingi nisipe tumia ndeto mwendo kethi ya ndo tiklia. Ni kwa tiba hapa mwendo ni mwendo la imu suwane. Maile weja kipeti jagu kana muka uka na yao. Muka uka na muimeu. Kwa muka uka na muimeu. Patithi na nondo wina license. Ila mwatuanie. Ngai waonegie license ya kwe kata. Ya ukumana. Ya kwe kwa uke thia ni mwe kata ni mwe enjoy. Na ni mwe thia na maundu masio. Kwa upa inai kwa ngai. Niwezi yu mwatuani ite pa inai. Nondo ni mwanengiwe permission ni ngai. Na especially ila mwatuana na mwaboye wa. Ni mwane wa. Mwane wa mwana. Iwa kwenda na. Na niyo kujumi biblia ya asia mundu wakati ya jau. Asia imake na kanda janyao. Na muka. Nikana withie ni mwane wa license ya kwekondo mwukwenda. Kupa ina dhina onoka muka kwa chetene. Mwamina ka devotion kenu muke kukangi kaki mwe. Na mwisi amba kwa ngai.
Ona wazo zinjili elu mwana freedom nukua we mwiani endu na stress. Lakini yu imagine wazi kuina kwaya baya na uzwani itondo kasi iwe kwacha. Akona mundu wa thati to bubu. Ete kanyambo na mbutu kina soprano nesa. Kwanza ni wate na mwinge mwono. Kaya umise dino zipa. Oku ya mwuzi. Paya ile mwa peki tumio na kimo kitu wano tuma mundu organiza. Especially lama safi ya. Ukethia ndena freedom ya usafu. Kwa uti uthogu nundu mwone ngeto mwana nengai. Kweko unatraifia binda jila mtu wana kuizo banga. Ta andu matu wani ite mwike kiu kulingana na recommendation ya mbibidia. Ni la mwetikela ni leinyu kwa ene. Mwazi yae maybe medene li itatu. Tuke mbwe na mbaya siya kubinga na kutu yako ya. Na nitu ya tikilangata mwume na muka. Kada tuiti ya mbaka maundu maa kitandani tuboye. Na mbibidia ya siya edha mwge kupa ile kuitha kuitikilana. Yes. Tio mwuku wa mwai nyeni kuboya na kuwandu wa hundu katoto mwata. Hene mwa ile kuitikilana. Mwke tikilana mithinemi na tuboye. Na tuimba na fasting. Na tuiti yako ya. Na pia maundu wangi maitu maa kitandani. Lakini kwa maundu wa langi onde. Mwina freedom be wangai. Madam Lydia, ndi sika nani ila kanano loko magwiti kikito, nitu nene ni katika topic isu ya siotu? Nino watu nene. Kanano usungi, no amba usungi. Na nimo usungi on briefly, ni kanado the topic ine isu ingi. Twaisi yei, mwonumbuka ya muito. Kwa ena mume, isu niyo the best time ya yoya mapezi. So long as, ena muji siya. Sia kwa na na mume kimwe. Kwa huu bayu dhugu. Kwa isu ni kubanisha. Mama makosae mudi kabisa. Yeah, unless you. Yeah, mama ya mama itaba. But of course, you see happen ya the first 3 months. And after the first 3 months, mundu ebu ya sawa. No, no, kwethi ya nundu wa imono, hormono imbalances. Lakini, nika nane mzongi ya straight. Nika na mundu emu ito bayu dhugu ona umwe. Wa kuthina mume. It is okay. Na maike nduke mozi yeya. Yes. Masini ya wani mwitu kisi no inye na pilo. Felix Mwendoka saniba ile iti ngelegosia judia tune nesa. Gilbert mwani ya kati ya pasa ASIA andu mekonasi ndo nae. Oni Gilbert wa sita mwembakasi. So pasa niku watinu wa mulika nae. Nitu kwa manabu. Nitu kwa manabu sita mwembakasi Friday. Ye mwete tavanya bu revival. Kwa Gilbert make sure na wani gote ya wakomana. Wainaina mu mikolani akasiamba na umonde mwina boya muyambia ili tumina tuboya tumina mesha kumanda akasiamba na washoka bisa Jack kukule no dhugu kama na mwitu la mubangi to utuana na arusi mota na amba utuana kusungyo ni no dhugu nondo timo gawu ningi wego manga na akiata iyo na yugo enda kuliko kwa unzi nini tuane nina tuane na ingi kana no dhugu ano onageni wewe zenu dogo ya goli omana ni nini simu goli ngulu tu no iwe ondo tu kwa zenu ni zenu wewe zenu dogo rosungula kazi ma kila iba tunyaki no kima ni kito Friday ma kidi ya kila cha favor some of us inondo imagine tu duki sema kasa sita la fu five tu damacho ingi tumba ni sana ischool wa thisba imbulbula ene kunyila bonye sawa sawa isuni noteda Boniface Nzuki ya kasa uruma flati wa mwe masu unenetene sambeba ya lomino ni andu ele mea dhei niko mkula kasi ya pamoja hadi mwisho tumazi tama ukuli nundu tuitha tulikandhi ni wa unena nya witu madhinyani wa umundi masi gotea pa si ya najibu vyema usweta wa joshu wa toto Paul Kisuki itumi isungito siyo tumagiweti kiki yangu wa nisiva na tuwa nisa nitwe aniki ya kala aitomatila matanzi mwendoa masi woni mwaile ulisana na mwendoa kuko acha hata namba hiyo yani seriously hii hapana we ebu tukoni makuli alama songeka jameni juu kwaje kuliza na kombo hapo hapo mimi nduke ngine ndio eh uzongi oni aye mudai lol listen Mwimbui. Mwimbui. Lakini kwa mapenzi mwimbui. No mweke mapenzi. Mwimbui kwa mwagulio kulo zi. Mwimbui kwa mwagulio. Lakini anyway. Utunga kwa mwundu wa kutuwe kindu kela wasani. Wasani wa yu akuyata. Ai suo ni tuwa kuna na mwati. Kwa mwagulio kela nziyo za. Ure maive naski. Vei luka zewa, nani, luka mbora, di luka abusive. Ehe. Na dwa hizi ina marriage setting,
Mwiti na mwa bezi mbeo ndu muta weta zindu especially edhani mwongele gile nyomba kwenyu edhati nyomu yeli no lazima mwaka tumia lukete kweleka ni kila mundu na pia lukete ite abusive ite that ya ndwa langi maamigwa mwaili okumaza language ila chao convenient kwenyu kwenye ni maelewa tumita accorded language lakini pia lukai mwiti isi uwada nisi nusi ya mtani uwezi ya mtani manena language is being nienda kutina isi ya mteja u I mean isi mwane nilu kazi ya mtani Papa mwakuliti ati nikule mundo ina watuzungia katika topi nikule mundo wako mina mukae mwetu wa kili usia no isi wala no mami na nina magadhigo siya akadhiyo osi mami na magadhiyo osipitali abe shabiki ungiwa iti okay iti topic isi wa mietele mundo isu ya mambo na pregnancy na care isu prenatal what antenatal masi ni wani waku ina kiwet kito 3 months isu netuwa weta indi kona bai ni chao indi na ukuita wako masi ni ukule kiweti chavi kuona kienda au sioka na nikimi nite miaka ina dona ilete kwika ata I think makula lama usika nito na uito netu umasungi andhini wa unena nyosua umu mbio chua so uwa kulite ni ukule kiweti chavi kuona kienda au sioka na nikimi nite miaka ina na ilete kwika ata undu ambe miaka kanemi miaka ina kitemi na miaka esu ni minge kibeti chathi kwa edha we nabata nacho waile oke atia kwa nanisa na mitue latu idho anayo waile odhi kwa ukathi na wethi tu nda weweka kwa nanisa na kithi okitu wasa asia imaku kano atumia maku mothi moka mandani chao kitumie kithi chao kwa na mwetu ma report wetabi asia imo kana ukoka nokoka na asia imaku nikana mudho nosu makwetele nikana mekala ndi makwethukisie methukisie mukau mas awete asie nikala chatumie nuka kuito ni unano nano naitha inekiwe mapitio kana ina goli lo try u kana kwekiwe na kwekwa nikana wamina kwethukisia kiu naku edhape nedha ni mapitio wetewa naku itete uwete na kwa nina kio na nona kana mundu na ndombe ndiwe awe musio kwa kwa kana edha no mapiti mawe kwa mawe wiki ita witi uweke na asia ima yu utwia mapita maingine ma utwia ama edha witi uweke o kana imwewe na oke wana uye nuko osa chao osa muka umwe nuke muka ekala mwethi muka ekala mwe adhimwa kwa uki nduchambe nundu ya kutondo waile eka aile okukila akadhiba nakadikwa asiai nakaikuona ya mukaku akamangathi na wiva nikana makanena nundu pia mukau athi kuona wale omwatia wone kaani wa mukolile kana wone kaawi na kibuthia nundu wisi wati wewe tele asioke nzi ni gwa bwa mama athi wasia undu wa ndia koka akeyete amwe male aku amela ngendo yuwe wa ngendo mande kanuko sakibeti na miage zwina nundu wa makwisa kwithia atwa iwe wizi oku Nundu yo nakuzamolo kweli upasa ndombe ya miaka 8 ndatu mungu. Mimi no nito eto kwanza imwana ke tuzelo rabu tu ndwe wito mwema. Mimi na mia tuitongi eto mbe kwitu. So miaka 8 miaka mingi mono. Ni mingi. Aye basi tuanze kwetu ngao. Basi tuitongi. Kwa mbiya. Ipe ndo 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 manja. Kwa manja to. Ni manja. Ibi si na ndugu ya mama mtani. Ni mana amuoni. Na meguo mwe la mio manda ibe dina jao. Lakini wa mbede na ango wengi kwa huu. Lakini ngeti ogo, ngeti anyway, vaili ogo. Lakini the main thing is athi ati ya muka. Ama nethi nai chao. Nika nae dhana aga muka na witha mkolile piu. Kana witha atuwa iwe kundukungi. Amotabe na imo. Amotabe na asia ima imo tezeesia. Mumanyondu mkweka. Iii.